check your YouTube and I call like a drunk. You're your amigo too. Kitu ingine mejificha pale kwa pasa sijuini umchuma mwaya ama nina. Haa? Wee jitu wee. Wee mpange. Sembe nini nini? Kanga. I've been lucky. Who come to a door? Are you my teacher? Let it out from the pot. So now, I'm going to put your father. Upande wa mwisho rambako. Imbibi unapata kijana mwingine anaitwa sijui Amigo. Amigo sijui ni mwoga, nalanga katikati wasichana. Na huyo mwingine anaitwa John Pombe. Anakojwanga kwa malazi na Angel. Na kwa grade zero.